wa taifa letu la Kenya. Sisi kama wakalenjin ama viongozi ama wananchi kutoka bonde la ufa, tunaheshimu viongozi wote ikiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua. 2022 wakati hakukuwa na njia ya kumfanya rais mheshimiwa William Ruto kuwa rais, Rigathi Gachagua alisimama na sisi mpaka dakika ya mwisho. Tunataka kuomba wale viongozi wa chache katika bonde la ufa wanataka kuleta maneno katika hii chama ya UDA, wanataka kuweka maneno katika ofisi ya deputy president, kusema ya kwamba ama kuambia Kenya hiyo sio maneno ya wakalenjin, ni maneno ya wale wenye wako na tumbo kubwa ambao sisi kama wakalenjin hatuko hapo. Tunaheshimu Rigathi Gachagua kama naibu wa rais wa president William Ruto mpaka dakika ya mwisho. Maagano ilikuwa kuanzia 2022 mpaka 2032. Kuongea kama wakalenjin na naongea kama majority leader ya Kericho kwamba wananchi ni wakati wanahitaji kazi. Ile mfurugano iko kule juu sababu ya nyadhifa sa siasa ya 2032 ama 2027. Tuliomba kiti kwa platform ya kuinua yule mtu wako chini. Siku chache tumeona kuna viongozi wawili watatu wanakosesha heshima naibu wa rais. Tumeona wanazunguka na pesa. Hatuna shida na pesa yao, waendelee na pesa yao, vile walipata hatujui. Mwingine tunasikia anasema yeye ni kiongozi mjumbe alichaguliwa, lakini haendi parliament kwa sababu parliament wengine wanaenda kunywa chai na vitina. Sasa nauliza, wewe ulichaguliwa kuwa mbunge, unaenda Tanzania kufanya kazi gani? Na bunge ya Kenya hapana, iko Tanzania ama iko Tanzania? So tunaambia nyinyi, heshimu naibu wa rais na heshimu rais. Ukaribisha wewe Rift Valley, tembea hata mpaka hapa Serengeti, kuja salamiana na wananchi direct. Na hakuna mwingine tutasikiza yeye kutoka central. Tunasikia naibu wa rais peke yake kwa sababu yeye ndiye alikuwa debe na rais. Hata watu wale, hii kiburi tunaona wameanza nayo ni ile kiburi ya ile ya Jubilee. So hatutaki kurudia ile shida ya Jubilee kwa hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. Lazima tupee heshima rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tukishapea heshima rais wa Jamhuri ya Kenya, naibu yake itakuwa automatic. Heshima yake iko automatic. Kama hauna heshima na rais, kama hauna heshima na naibu wa rais, inamaanisha wewe hauna heshima na rais mwenyewe. So the moment we give respect to the president, we will also respect all those who are working under the president of the Republic of Kenya. So our friends wenye wanaongea as if ati wanataka kutuambia ati oh hawana shida na huko juu, lakini tuko na shida na naibu wa rais. Naibu wa rais and the president is one and the same thing. If you cannot respect the deputy president, that means umeanza ku disrespect even the president himself. Asante, wapi makofi ya Serengeti FC? First class on anebo analytic chemistry weron tare chemistry ya tubu channel akyo. So go again kondo kibo mchese na tanabo kituli amba chegebe atu again atu nakicho toin tanda badali fika simwa ngalia nan watch again chakta one touch tuko tindo pandana lo kondo ikyo sawa waga poga ga saidi kongo nganyi. By God grace, go to the two game men, tie a kingpin, tie a new. Never living and we are new because about the school in it. After secondary school, you all like Penguin. Conga lega fichanan, where the gang of first class on a Missouri, Meshimo, he taught it and we are now.
So konga lega apa news? Ena basi nega wajigo na kui na naiporoi ne aminge ataji kwa ishimi wajijonge ti kwa asalamu kio na miss gulin ne kipara zereng secondary school aja amana tai gulin ago kiga gurta enga zarta ne kiami kwa nini zikano ay kero nyombara kigulisi bang ataje kataji bang ay bas bas amage jabota zikatai mheshimiwa John. Kala gura ya walu. Kala gura na awalu. Yes na. Barundu keje. Kewe kembege. Okay. Ani na le nani? Sam sige gono. Kala sam zuko lia. Kitabu daino? Matayo 7:7. Matayo sapa? Sapa. Kala lia ne? Sam sige gono. Koko sam mingo ngeba deputy president 2032 imara na mama. Ima. Kala na Biblia. Osantige gona. Koko zom tarimba zanetta. Ale na Biblia. Osantige gona. Mosom la kwen magatiat ki gojine. Magatiat. O goini goita. Ngonere di gogoin gong goita. De ut para. Ngone goin tarimbo goita. Ngone goin safari kom goita. Ya mush